kama wanachama wa Jubilee tumepokea habari ambayo tumesoma kwa magazeti, sana sana kwa gazeti ya Star, ambao rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta ambaye tulimchagua mwaka wa 2013 tukamchagua tena mwaka wa 2017 mara mbili baada ya koti kubadilisha uchaguzi wake, ya kwamba alipokutana jana na viongozi kutoka ukabali akiongozwa na mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na akawaambia kwamba yeye atawaunga mkono wana NASA wakiungana wamchague mtu mmoja. Mimi nataka kumwambia rais wetu, kiongozi wetu wa chama cha Jubilee, ya kwamba ni haki yako kuunga mkono mtu yeyote ambaye ungetaka kumuunga mkono mwaka ujao. Ukimuunga mkono kwa nafsi yako kama Uhuru Muigai Kenyatta, hakuna mtu ako na shida. Na pia sio jambo la ajabu, kwa sababu hapo mwaka wa 2007 rais Uhuru Kenyatta akiwa kiongozi wa upinzani aliacha ofisi yake ya kiongozi wa upinzani na akavuka akaingia kwa serikali, akaacha upinzani ama ofisi ya official leader of the opposition ikiwa wazi. Saa hii amevuka kutoka serikali kuunga mkono upinzani, na sijui kama ameacha ofisi ya serikali ambaye ndio kiongozi wa serikali ikiwa wazi, vile miaka 13 iliyopita aliacha ofisi ikiwa wazi akaingia serikali. So kwa saa hii nashindwa, kwa sababu kiongozi wa serikali amevuka upande wa upinzani, nani ameacha akiwa kiongozi wa serikali? Hiyo ndio swala kuu. Ya pili, nikilitaka kumwambia rais Uhuru Kenyatta, mheshimiwa Raila Odinga, wakati mlisalimiana aliita wanachama wa bunge wa chama chake akawaelezea kiini na maana ya salamu. Sisi katika Jubilee, rais hajatuita hata siku moja kama wabunge atuelezee maana ya salamu, atuelezee mambo ya BBI, atuambie tuchukue msimamo kwa BBI, lakini anaendelea kukutana na wabunge na viongozi kuzingatia misingi ya kikabila. Jana ni Wakamba, siku nyingine ni Wajaluo, siku nyingine ni Papwani. Tisho kubwa la umoja wa kitaifa Kenya hii ni Uhuru Muigai Kenyatta. Mwenye kuendeleza sera za ukabila Kenya hii mkubwa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa jana watu wa pahali mimi nimetoka ama eneo ambao mimi natoka, tuliona jamii wa Kamba wanakutana na rais wao. Siku nyingine kabla ya sikukuu ya Madaraka Day, jamii ya Wajaluo waliitwa huko State House. Hata sio wa Kisii na Wakuria ambao wako katika eneo la Nyanza. So mimi nataka kuambia watu sana sana wa eneo ambalo mimi natoka la Mount Kenya, you are on your own. Rais wetu amechukuliwa. Rais wetu ametekwa nyara. Rais wetu amevamiwa na magaidi. Rais wetu ametuacha. Hatuna baba, hatuna mama. We are orphans. We are on our own. Tuanze kujipanga sasa. Na kuanzia saa hii, kwa sababu rais ametuacha kwa nyumba ambao sisi tulimchagua, wengine wetu tukafungwa na yeye, tukimtetea na tukimpigania. Wakati tunaungana kuangalia macho kwa macho, ana kwa ana, au viongozi wa NASA, kiongozi ambaye atakuwa mbele sisi kuangalia na yeye macho kwa macho ni Uhuru Kenyatta, sababu amepoa kazi mpya. Yeye ndiye campaign manager wa chama cha NASA, yeye ndiye campaign manager wa viongozi wa upinzani. Ameatuacha kwa mataa, ameacha serikali, ameacha majukumu ambao tulimchagua ayaendeleze, na amekuwa campaigner ama activist wa chama cha NASA. Yeye ni mwanaharakati wa chama cha NASA. Na kwa hivyo nikitaka kusema, sababu kiti haiwezi kuwa wazi, tafadhali aondokee mheshimiwa William Ruto, yeye aende kwa mpinzani. Na kwa hiyo mwaka umebaki,
William Ruto aendeleze mambo ya serikali vile katiba inatushurutisha. Asanteni.